Ah, wapenzi watazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Ukuu wa Afrika. Jina langu naitwa Nico, nami ni African Boy, nipo na mwalimu Isaya, mwalimu wa neno la Mungu. Mwalimu, karibu sana. Asante sana. Bwana, kuna mambo mengi yanaendelea huko duniani na tunataka leo tuyaangazie. Kuhusiana na taarifa ambayo inaendelea kule Burkina Faso, ni kwamba tunasikia wananchi wanaandamana. Wanaandamana kwa sababu gani? Maandamano haya, kwanza tumezoea kuona watu wakiandamana, wanaandamana kwa ajili ya aidha kumpinga kiongozi au kufanya nini. Lakini kama tunavyojua kuwa Burkina Faso pale kuna mtaalamu mmoja, huyu anaitwa Ibrahim Traore. Kijana mdogo kabisa, miaka 30 kama na 6 hivi. Kwa hiyo kuandamana kwao, hawaandamani ili Ibrahim Traore aondoke madarakani. Wanaandamana ili abaki madarakani. Kwa maana yake wanamwambia, hatutaki kuona unaondoka. Kwa sababu kumbuka, Ibrahim Traore yeye ameingia kijeshi pale. Huyu ni captain. Baada ya kumpindua former military junta ambaye jina lake anaitwa Paul Henri Sandaogo Damiba. Kwa hiyo akampindua, baada ya kumpindua yeye akaingia. Kwa sababu nikukumbushe kitu kimoja, aliwahi kuongea Sese Seko Kuku Bengu wa Zabanga, Mobutu Sese Seko. Ndio majina yake hayo. Aitwa Mobutu Sese Seko Kuku Bengu wa Zabanga. Aliwahi kuongea kuwa wanasiasa ndio walioifikisha Kongo hapa ilipofika. Lakini na yeye alipoingia akaanza kufanya yale yale, madudu yale yale ambayo wanasiasa walikuwa wanafanya nini? Wanayafanya. Sasa kitu ambacho kinawafanya hawa wananchi wa Burkina Faso hawataki Ibrahim Traore aweze kuondoka madarakani ni uongozi wake wa muda mfupi, kwa namna ambavyo amewakosha, kwa sababu yeye ile ilikuwa ni serikali ya mpito. Umeona, serikali ya mpito, kwa akasema ataacha sasa, ataachia ili aachie sasa demokrasia ili kuendelee, waendelee wachague kiongozi. Sasa wananchi wanaandamana, hawataki. Wananchi wanataka huyo Ibrahim Traore aendelee, kwa sababu maendeleo ambayo ameyafanya sana. Kwa sababu Ibrahim Traore ni kama Thomas Sankara, ambaye Thomas Sankara, una hiyo historia watu wanaijua, kuwa aliuawa na rafiki yake Blaise Compaore mwaka 1987. Kwa baada hapo ikawa hivyo. Kwa hiyo kwa vile ambavyo Afrika imeamka juzi hapa, umesikia Ibrahim Traore badala ya kununua ma V8 kama nchi fulani zile za kule, kuna Haiti, kuna Colombia na mataifa mengine ambao unakuta kila mwaka wananunua ma V8 kwa ajili ya watumishi wa serikali. Sasa yeye badala ya kununua ma V8 yeye ameenda amenunua ma tractor 400 kwa ajili ya kuboost hiyo sekta ya kilimo. Badala ya kununua hayo ma V8 yeye ameenda amenunua pikipiki 714, amenunua hizi pawatila 710, lakini amenunua water pump, umeona, na zenyewe nyingi tu kwa ajili ya kuboost nini, hiyo sekta ya kilimo. Kwa hiyo mambo kama haya, lakini pia hiyo Burkina Faso pia namna alivyoifanya na anaanzisha zile mega project, umeona. Mfano kitu kingine ni kuwa juzi hapa amekataa misaada ya IMF. Amesema hii misaada hapana. Kitu kile kile nakumbuka wakati tunaye hapa mtu mmoja, Comrade Magufuli, alisemanga misaada yao wakae nayo. Sisi hatuhitaji misaada, ila sisi ndio tunahitaji kuwapa misaada wanaotuletea misaada, kwa sababu alijua hii misaada ndani yake kuna mambo mengi. Ndani ya hiyo misaada watakwambia, misaada tunakupa ushoga, lazima ukubali. Ushoga sisi sio tamaduni zetu. Ushoga ni tamaduni za kwao. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo. Lakini Ibrahim Traore pia alikataa dhahabu kusafirishwa nje ya Burkina Faso. Alitaka wale wanapokuja waje wafanye biashara pale pale Burkina Faso. Kwa hizi ndizo sababu zinazosababisha sasa wananchi waandamane kumtaka Ibrahim Traore asiachie kijiti. Maana alisema mimi naachia sasa ili uchaguzi uendelee kama kawaida. Ndio maana wamemtaka asiachie kijiti. Kama vile ambavyo nakumbuka wakati wa Magufuli, watu walikuwa wanasema Magufuli aongezewe muda, sisi tubadilishe katiba, kwa sababu alikuwa amewakosha. Kwa hiyo ndio maana Biblia inasema haki huinua taifa, lakini anapoingia kiongozi ambaye yeye unaona wananchi kuna maumivu, watu huugua. Sasa mimi nataka nifahamu kwamba baada ya wananchi kumtaka rais wao huyo wa mpito aendelee kukaa madarakani, yeye amesema nini? Anaweza akaendelea au bado maamuzi yake yako pale pale kuiachia demokrasia ifanye kazi yake? Yeye mpaka sasa bado hajaongea kuwa ni amekubali
au amekataa. Lakini kama wananchi wamekuomba, itabidi ukubaliane tu. Umeona, lakini sasa ni kama vile Magufuli, wewe unakumbuka. Magufuli yeye walikuwa wanamuomba, watu tunamuomba bwana Magufuli abaki. Lakini Magufuli mwenyewe unakumbuka alikuwa anakataa. Akasema na hiyo mada hapana, msiongee tena. Nakumbuka alimwambiaga nani, Humphrey Polepole, kipindi kile akiwa ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Akamwambia waambie bungeni wabunge wasijadili tena hiyo mada. Kwa nini? Kwa sababu yeye alitaka tu ile miaka yake 10 ikiisha, basi ndio hivyo. Lakini sasa bahati mbaya, unajua anasema kazi ya Mungu haina makosa, na Mungu anafanya apendavyo, anafanya atakavyo. Basi 2020 na ngapi, na moja, tarehe 17 mwezi wa 3, basi tukawa tumepoteza kiongozi ndani ya taifa la Tanzania, lakini ndani ya Afrika pia vile vile. Kwa hiyo huyu Ibrahim Traore sasa ndio wakina Magufuli wanaorudi, ndio wakina Sankara wanaorudi, ndio wakina nani huyu Gaddafi wanaorudi. Lakini nikukumbushe pia kuwa kuna Niger pale. Niger pale na wenyewe kuna yule Ibrahim Tchane. Kuna Asimi Goita Mali pale. Na sasa hivi kuna Chad anaitwa Mahamat Idris Deby, ambaye ni mtoto wa mzee Deby ambaye alikufa nafikiri kwa 2020 kama sio 2019. Alifia vitani akipambania nchi. Tofauti na viongozi wengine, wao wanakufa na pressure, wanakufa na sukari. Yeye amefia vitani yule mzee. Yuko pala anapambania, anapambania nchi, kafia nini? Kafia vitani. Sasa huku kwetu na maeneo mengine huko sijui Colombia huko Haiti, unakuta mtu anakufa na pressure, tumbo kubwa hivi, akala rushwa, amekula hela za wananchi, alafu mwisho wa siku kapata sukari, ndio zinamuua tena. Sasa hii tofauti na mzee Idris Deby, yeye alifia vitani. Akufia nini? Akufa kwa sukari. Kwa hiyo huyu sasa Mahamat Deby ambaye ndio mtoto wa Idris Deby, naye hapa kulikuwa na kulikuwa na serikali ya mpito pale Chad. Na ukumbuke haya yote ni makoloni ya Mfaransa haya. Yes, kulikuwa na serikali ya mpito ambaye ndo alikuwa kiongozi, lakini pia ulipokuja uchaguzi yeye mwenyewe kagombea na mpaka sasa ameshinda. Mimi nataka nikuuliza kitu kimoja. Nchi za magharibi huwa zinawawinda sana hawa viongozi ambao wanakuwa na misimamo tofauti na matakwa yao. Sasa kufuatia kile ambacho anakifanya mheshimiwa Ibrahim Traore, majaribio ya yeye kuuawa yapo? Kama yapo, ameyakwepa mara ngapi? Yapo, inakuwaje? Kwanza amekwepa majaribio kama 12 hivi. 12 ya kutaka kuuawa. Kwa sababu ni kumnyang'anya Mfaransa tonge mdomoni. Nilikuwa naongea hapa kwenye makala fulani kuhusiana na waziri wa uchumi wa zamani. Anaitwa Thierry Breton, ambaye anamlaumu Emmanuel Macron, rais wa Ufaransa, kuwa huyu Emmanuel Macron ndio aliyewafungua macho wa Afrika. Kwa hiyo Emmanuel Macron anatakiwa alaumiwe. Na huyu akawa anasema hivi, endapo makoloni haya Mfaransa atayapoteza, manake uhamiaji utabadilisha mwelekeo. Kwa sababu huku wabongo ndio huwa tunahamia Ulaya kwenda kutafuta maisha mazuri. Lakini akasema itabadilisha mwelekeo kwa sababu sasa Wafaransa ndio watakaokuwa wanakuja Afrika kutafuta nini? Maisha mazuri, kwa sababu kule kwao hawana lolote. Umeona, ni haya makoloni. Kwa hiyo ndivyo. Kwa Mfaransa ametamani sana na ametaka sana kutaka kumuua nani? Kumuua Ibrahim Traore. Lakini sio tu Ibrahim Traore, na wale wengine. Lakini sasa kama Putin akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Umeelewa? Nani aliye juu yako? Kwa sababu Putin anajua michezo yote na anajua na mbinu zote. Kasoro tu basi ndio hivyo tena, rais wetu wa Iran ndio hivyo tena ka. Lakini Vladimir Putin anajua mipango yote na mbinu zote, kapeleka jeshi pale la Urusi kwa ajili ya kuwalinda hawa miamba. Na ndio maana hawa miamba watatu aliwaambia, hapa inabidi tuangalie namna muunganishe sasa, kufanyike umoja wa kijeshi, umoja wa Sahel, hiyo Sahel states ambazo ndo hiyo Mali, Burkina Faso pamoja na Niger. Lakini na Chad naye nafikiri naye anataka kuingia huko. Ukiachana na yule mnafiki mwingine yule wa Guinea yule anaitwa Mamadi Domboya. Mamadi Domboya haelewekaki, sio ni bangi yule jamaa anavuta, mimi hata sielewi. Kwa ndio maana. Kwa hiyo haya majaribio yamekuepo tu. Yamekuepo na wamekuwa wakijaribu sana kutaka kumpindua, kutaka kumuua. Wakati fulani tuliona mpaka aliyekuwa ni CDF ambaye ni mkuu wa majeshi pale alihongwa dola sijui milioni 25 kwa ajili ya kuhakikisha anamuua huyu Ibrahim Traore. Kwa sababu kama Thomas Sankara aliweza kuuawa, Ibrahim Traore naye amefuata nyayo zile zile za Thomas Sankara. Na unapogusa maslahi ya hawa manyang'au,
unajua uaga wanafanya kila namna ili waweze kukuondoa. Sasa ukiangalia Ibrahim Traore, kijana mdogo, amezaliwa 1988, hata kwangu mimi ni mdogo yule bado. Lakini angalia mambo anayoyafanya. Ndio vijana tunawataka Afrika. Na kama umegundua sasa hivi, vijana ndio wana maono sana na vijana ndio wako na roho sana ya kulinda rasilimali za Afrika kuliko mizee. Mizee mingi iko imekaakaa tu basi. Mwalimu, ninataka kufahamu kitu kimoja. Tangu huyu Ibrahim Traore amechukua madaraka, utulivu wa wananchi kwenye nchi yao uko vipi na hali ya kiuchumi imebadilika kwa kiasi gani? Mpaka watu waandamane kuwa usiondoke madarakani, manake utulivu umekuwepo. Mpaka watu waandamane kuwa usiondoke madarakani, manake uchumi umekuwa mzuri. Kinachotutesa nchi za Afrika ni kodi. Sawa? Kwa sababu tunakopeshwa mikopo na hizi taasisi zinazotukopesha, alafu tunataka kuzionyesha kuwa na sisi tunaweza kulipa ile mikopo. Kwa hiyo tunajikuta huku sasa kodi zinakuwa ni nyingi, jambo ambalo mpaka wawekezaji haliwavutii huku. Manake ili wewe taifa lako liweze kuwa na nini, lazima linahitaji pia uwekezaji. Lakini uwekezaji sio wa unyonyaji, hapana. Kwa hiyo Ibrahim Traore yeye amepunguza kabisa masuala ya nini? Kodi. Ya kodi. Na kitu kingine, Ibrahim Traore amewapunguzia wanasiasa mishahara kwa 30%. Zile fedha alizozipunguza ziende kwenye nini? Kwenye maendeleo. Kwa hiyo ndio maana unaona. Lakini pia kitu kingine ni kuambie tu kuwa Traore pale alipo, yeye ni captain. Anakula mshahara wa ukapteni. Na yeye ni rais wa nchi, lakini mshahara wa urais wameukataa. Yeye amesema huo uende ukafanye maendeleo mengine. Kwa hiyo watu wameona maendeleo na watu wameona namna inavyokuwa. Kwa sababu siku zote kama huyu mtu ameweza kununua matrekta kwa ajili ya kuboost sekta ya kilimo. Kilimo ndio uti wa mgongo. Mwalimu Nyerere aliwahi kuongea, kilimo ni nini? Ni uti wa mgongo. Sasa mkilima vizuri, mkawa na chakula kizuri, ndipo mtakapoanza kuwaza vitu vingine. Lakini hamna chakula, watu wana umwa njaa. Yaani hata hayo maendeleo mtakayokuwa mnajadiliana hakuna yatakuwa sio maendeleo. Kwa sababu maendeleo yetu hayatakiwi kupimwa na nchi za wenzetu ambao wameendelea. Wenzetu wakati wanarusha nini kwenda huko kwenye sayari za mbali, na sisi tusianze kusema ngoja na sisi turushe. Kwanza je, tumeweza kutatua tatizo la njaa? Umeelewa? Kwa ndio hicho sasa Ibrahim Traore ambacho anaanza nacho. China haikuwa China mpaka walipotatua kwanza tatizo la njaa chini ya Mao Zedong. Wakalima chakula mpaka wakawa na chakula kingi mpaka cha kuweza kuuza nje ya, ndio maendeleo sasa wakaanza kuyaongea. Lakini ukiwa na njaa, njaa inauma hapa tumboni. Alafu ile njaa inapanda kichwani. Maamuzi utakayofanya, utafanya maamuzi ya njaa. Umeelewa? Kwa hujali kuhusiana na kizazi kijacho, ila unajali kuhusiana na tumbo lako. Kwa nini? Kwa sababu maamuzi yote, siwakumbuka hata Esau kwenye Biblia. Alifanya maamuzi, lakini maamuzi yale akaja akamgharimu baadaye. Baadaye tena anataka kuua watu. Namuua mtu wa nini wakati wewe mwenyewe ndio ulifanya hivyo? Kwa hiyo Ibrahim Traore amehakikisha pale Burkina Faso pako vizuri kabisa. Yes. Uchumi umetulia. Na uchumi umetulia. Mimi nakushukuru bwana. Isaya, asante sana mwalimu. Haya. Bwana, tulikuwa na mwalimu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Jina langu naitwa Nico, nami ni African Boy. Channel yetu pendwa ya Kuwa Mwafrika, usiache kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati. Asante.